Katika mwendelezo wa kutokomeza vitendo vya udhalilishaji visiwani Zanzibar, jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar Zafela wameanzisha madawati ya kijinsia kwenye vyuo mbalimbali kwa lengo la kuzipatia ufumbuzi kesi za udhalilishaji nchini. Fatma Haji anatueleza zaidi. Wakitoa elimu ya udhalilishaji kwa wanafunzi wa chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar, wanasheria kutoka Zafela Salma Omar ameeleza kuwa katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais wa Zanzibar kwa kutokomeza vitendo vya udhalilishaji kwa jamii, jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar Zafela imeona ipo haja kuwafikia wanajamii kwa kuwapatia elimu juu ya umuhimu wa madawati ya kijinsia. Zafela, tumeangalia huu udhalilishaji kutokomeza sio tu kwa watoto. Tunachotaka udhalilishaji upungue kwa watu wazima, kwa watoto, rika zote. Kwa hatukuangalia tu ni watoto. Tumeangalia ni nani ana uhitaji wa nafasi ya kwenda kuisemea matatizo yake. Ndio maana tumefika vioni kwa ajili ya kuwasaidia, kuanzishia dawati, wapate fursa ili tuendelee na mchakato wetu wa kupunguza udhalilishaji Zanzibar. Tuliunga pia mkono mambo ambayo anayasema Mheshimiwa Rais asasa katika kikao chake kile cha tarehe 7 mwezi wa kwanza ambao waliita pia wadau wa udhalilishaji. Kwa hiyo kikao kile kimetupa fursa wengine na tumefumbua sana macho wengine ili tuendelee kutanua huu wigo wa kuendelea kupunguza udhalilishaji. Nao wanafunzi waliopatiwa mafunzo hayo wameahidi kuwa mabalozi kwa kuwaelimisha wengine pamoja na kutoa wito kwa jamii. Kwanza kabisa mimi ni ushukuru uongozi mzima wa Zafela kwa siku ya leo ambao wamekaribia katika chuo chetu. Kikweli kwa upande wetu ni swala moja ambalo tumelipokea vizuri na tumelipenda, kwa sababu hata ukiangalia katika serikali kuu basi wana malengo manake ya kupunguza vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo ni swala moja zuri ambalo litatujenga sisi kama wanafunzi kwa ajili ya kuondoa hivi vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinapatikana ndani ya chuo lakini pia na nje ya chuo. Kwa hiyo wito kwa jamii manake waondoe hivi vitendo vya udhalilishaji, kwa sababu kwa namna moja nyingine manake vinawafesi wao manake kuweza kutokutimiza yale malengo yao ambao wamejiwekea. Takapokuja tukapoanzisha dati hili, yani changamoto za wanafunzi zitakuwa ni rahisi kuzitatua. Wanu Ali Makame ni msaidizi utawala chuo cha Kiislamu Mazizini. Amefahamisha kuwa ni vyema mashirika na taasisi nyingine zikajitokeza kuwafikia wanafunzi kuwapatia elimu hasa ya mtambuka ili kuwa na uwezo wa kujisaidia wenyewe. Ujio wa Zafela juu ya uanzishwaji wa dawati chuoni kwetu hapa, dawati la kijinsia, umetupa faraja sana kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, chuo chetu kina mkusanyiko wa wanafunzi mbalimbali, wenye hulka mbalimbali, wenye historia mbalimbali, wanaotoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kukutana kwao hapa kunaweza kukaa kuna changamoto mbalimbali. Sasa tukiwa na dawati hili inakuwa rahisi kwa wanafunzi kwenda kuweza kuelezea matatizo yao au changamoto zinazokumbana nazo wakati wa mafunzo haya. Jamii hii, swala la udhalilishaji tumeona limejitokeza sana, na sisi kwa vile binadamu tupo katika jamii yetu hii, inawezekana kuna udhalilishaji ambao unafanyika pengine ghafla, mtu huwezi kujua. Wewe unaona mambo yanaenda vizuri lakini pengine chini kwa chini huku kunaweza kuwa kuna changamoto. Sasa kwa kuwepo hivi, mtu tayari akikutana na tatizo hili anaweza kujua wapi aende na hatua gani za mbele zinaweza zikachukuliwa. Jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar Zafela wanaendelea kutoa elimu ya kutokomeza vitendo vya udhalilishaji katika shehia na vyuo mbalimbali nchini, ikiwa ni kuelekea katika shamra ya kilele cha wiki ya msaada ya sheria ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa 6 kila mwaka, ikiwa kauli mbiu ya mwaka huu msaada wa kisheria ni chachu ya kumwezesha mwanamke kiuchumi. Fatma Haji, Island TV.